kutumia kamba Mwenda le mambere Mero mombasa Mwela le mwisi Kalonzo. Thank you, thank you. Nimesema wazi kwamba hata wakitaka kuja Ukambani mara 1000 wanakaribishwa, lakini wajue kwamba watajibu hizi pesa wanazitoa wapi. Mshahara wa kila public servant including members of parliament, deputy president na president inajulikana. Ikiwa mtu baada ya miaka 9 miaka 10 ame dhuru uchumi wa nchi, sijui kama mnajua shirika la serikali la kiserikali Kenya Power and Lighting Corporation limefilisika kwa sababu viongozi wanaiba direct na kuja kuonga wananchi na pesa ambazo wameiba na kusababisha gharama kubwa ya electricity. Na hiyo gharama ikiwa kubwa, makampuni ambao wanataka kuwekeza mali Kenya hii wanahamia nchi zingine. Aibu. We will now talk openly and people are going to be held to account because there must be integrity in service. There must be integrity in public service, not just in this country but the whole of the African region. Watu wataamua sasa. Na kwa hivyo mujikakamue, muwe tayari kuunda serikali. Sio Kalonzo ataunda serikali, ni nyinyi. Na nyinyi ndio mama nae Kalonzo wenyu. Aya ndia hiyo kwa atanianzia Somalia. Aya kwa atanianzia South Sudan. Nuna ndio kwa ataniona nduma Congo. Anoe mwana. Mbe dukesi? Anoe mwana. Anoe mwana. Mbe awa ya wadhiwa mwa. Mwondo mwano kaya kilanga uma. Waiki nduki ndayata heshma ya chama. Chama cha Wiper. Alafu unaenda unafanya maajabu bila kuuliza wananchi kaba mokie kalumaito mbani andoma kisoba na andoma wodino ameanenga imwanya ilikuwa Ruto alama kwa zenda da mumba ni koko yulu eh kwa uwe mwe wangu asiye ame ma bikapo unaibila nzabulo nwa mwangange umeto kuona ke nzabulo nwa mbia Kalonzo unaibila sio kangangie mwe maika aziona. Eh. Na tuwe kuumane ya mondo. Mwambe dhukesia. Lakini ndaiya. Ndaiya ni kinduki mana. Na mukamba kubikabua na enge tuandaiya Kenya. Nundua musimamu wa Kalonzo wa Musyoka. Nundu ndiyo bongo. Ndiye kimena na mondo. Lakini mondo alisa ituo nesia Kalonzo. Aileza kuka kimane kia maundi Kenya alisita ituo na kwasi ya Wiper, Wiper, Wiper. Na hindi anyubwa. Akwasi Kalonzo kimbu na musu. Akumaya. Munduzi ya nandaya. Apana. Kwa hivyo hiyo ni aibu sana.